umejua kwanza jana nataka nasema hii si ni muhimu shutu hiyo asubuhi. Ulikuwa tuseme kule chini. Nini? Jana sikuwa nasema hiyo si ni. Tungeiruka kwa shutu baadaye wao watu washomboka. Basi tuendelee kwani kuna nini imeharibika? Si ndio bado umekuwa mangania. Basi twende huko twende tupige zile za chini. Na hii hapa hii sina. Hii tupige jua hapa ni juu. Kule juu zahama. Zaidi uko sawa kushutu. Eh huko chini. Uko sawa kushutu zaidi. Eh. Comedy, any nation to like, go to sour in any bomb bar.